milaa na mambo mingi sana sisi ni wakulima. Hiyo mambo yote hakuna mtu anaongeleza. Sasa tukiuliza kitu tunaabua ati huyu ni mwenda wazimu. Ya, Central Kenya sasa mahubiri kila siku ni ati Raila Odinga ni mwenda wazimu. Ile ile story wamesema kwa miaka wamerudia ili watu wa Mount Kenya wamuone kama adui. Maandamano yetu inakuja. And me I'll personally lead it. Kuhusu bei ya kahawa, kuhusu bei ya majani chai, bei ya mkunga, wanabiashara wadogo, maandamano yetu haiwezi kufanywa kama ya Nairobi. Wakulima wa kahawa zote tutajitokezea tuandamane kwa bei ya kahawa. Wakulima wa majani chai tutafanya hivyo. Wakulima wa maziwa tutafanya hivyo. Kwa sababu shinda ya kilimo cha Mount Kenya sio brokers, ni kodi. Ile kodi ambayo inawekwa kwa chai ndio imefanya bei ya chai iende chini kwa mkulima. Kodi kwa kahawa na kodi kwa bidhaa. Hiyo kwanza iondolewe ili tuanze kudiscuss ama kujadiliana mambo ya brokers. Mimi sina mengi, mimi niko na nyinyi, lakini maandamano ya huko kwa mlima, sisi na wengi ambao wametiwa baridi na deputy president, kwa sababu huko hakuna mtu anaongea. Jamaa ukiongea anatoa meno. Ukiongea anatoa meno. Sasa tumemwambia ukitoa meno as we are porcupines kama wewe ni maumau. Thank you very much. Makofi kwa governor. Asante sana governor wa Iria. Sasa kutoka Nyandarua mumesikia matokeo hapa, kuna pahala panaitwa Oljororok. Hapo ndio wizi ulitendeka kabisa. Na hapa tuko na ndugu Jeremiah Kioni ambaye pia ni Secretary General wa chama cha Jubilee na ambaye pia anaakilisha the fourth President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Ndugu Kioni, karibu. And as you come, I want to agree with you and agree with Stephen Kalonzo Musyoka yale amesema hapa.